Ukiwa katika changamoto fulani inao kusumbua, soma neno la Mungu. And if you are facing some challenge, please read God's word. Hutaelewa gisi ambavyo imekutia nguvu. You will never understand how it will strengthen you. Hallelujah. Hallelujah. Maana alisema yale unayoyapitia, yale unayoyaona. Because he said that whatever you go through or whatever you see, uyanene. Speak it out. Kwa watu wa karibu na kwa watu wa mbali. To those who are near and to those who are far. Kwa hiyo, so, ile ambayo unaipitia wewe, whatever you are going through, inawezekana kumsaidia mtu. It might be a help to someone. Kama inaambatana na neno la Mungu. If it is attached to God's word. Hallelujah. Hallelujah. Basi tutasoma katika Isaya 54. Now we are going to read from Isaiah 54. Kama tulivyosema kwenye topic yetu. As we said concerning our topic. Kuna vitu vya kushangaza sana katika maneno haya. There are things to very surprising from these words. Bila shaka hata wewe umevipitia. And without any doubt you might have gone through some of them. Hallelujah. Hallelujah. Yani kuna vitu ambavyo ni kama contradiction ya maisha. There are some of things that look like a contradiction in life. Lakini kwa kuwa tumeambiwa tusidharau maneno ya Mungu. And because we have been told not to despise God's word. Inabidi tufanye Biblia inavyotuambia tufanye. We need to act according to what the Bible commands us to do. Kwa sababu Mungu ni mwenye hekima. Because God is wise. Akisema neno, if he says something, pia unaweza kujiuliza kwa nini amesema. You might ask yourself, why does God say like that? Lakini ya muhimu zaidi, but the most important thing, ujiulize ama usijiulize, kama amesema fanya, fanya, sema, sema. Ask yourself, and if he says, he tells you to do, act upon it. Or if he asks you to say it, say it. Biblia inaanza katika Isaya 54 kwa kusema jambo ambalo linaonekana kama ni kichekesho ama ni kitu ambacho unaweza ukasema kwa nini Mungu ananiambia nifanye hivi. In this chapter, the 54th chapters of Isaiah, God starts speaking about something which is really amazing, and if you look at it you may ask yourself, why is God asking me to do such a thing? Inaanza kwa kusema kwamba imba. It starts saying sing. Wewe uliyetasa. Oh barren. Wewe usiyezaa. You who have not born. Tuishie kwanza hapo. Let us end up there. Labda wewe ni baba. You might be a father. Huwezi ukajua labda uchungu wa mwanamke asiyekuwa na watoto. You might not understand the pain that a barren woman goes through. Ni tasa. She's barren. Hana uwezo wa kuzaa. She has no ability to give yule birth. Ni mtu mwenye huzuni sana. That person with great sorrow. Yule ni mtu ambaye analia mpaka anajuta kwa nini ameolewa. Someone who is really crying and who is really asking herself why she got married. Kwa sababu raha ya mwanamke yote baada ya kuolewa ni kuona kwamba amepata uwezo wa kuzaa. Because every woman is happy when she gets the ability to get a child. Na kuona kwamba amezaa mtoto na akampa jina la ukoo ama jina la mume wake, anajua kwamba tumbo langu na mimi limezaa, mtiririko wa familia unaendelea na mimi. And when she sees that she has got a child and she can give him a name, her husband's name or the family name, now she feels better, she feels good, because now she says the family line will go on. Na hata familia mume wake, even her husband's family, hata wasinge mpenda, even if they don't like her, akizaa tu, when she gets a child, wana surrender. They surrender. Wanasema bas. They say it's over. Hapa kuna agano la damu. From now on there is a blood covenant. Wananyenyekea. They humble themselves. Hata kama sio kwa ajili yako, kwa ajili ya hao watoto. Even if it is not for you, but for the children's sake. Mwaka unapita, wa pili unapita, huyu mwanamke wanaanza kumwambia ni vipi, ni vipi. 1 year after another they will start asking the woman what's going on. Baadaye anaanza kuumia. And later on they start feeling bad. Anaanza kulia. Start crying. Ishara ya kuumia ni kutoa machozi. The sign of being in pain is to shed tears. Na pamoja na kuumia anaanza kuipata aibu. And aside from having that pain in herself,
there is also shame upon her. Ulishawahi kuwa na shida kiasi ya kwamba unaogopa watu wakuulize kuhusu hiyo shida, unaanza kukimbia watu? Have you ever been in a problem and you are afraid that people would ask you about your problem and you start running away from those people? Watu wasikuulize kwamba ni vipi? So that people do not ask you what's going on in your life. Ni lini? When is it going to happen? Tumeshaandaa mbuzi, tumeshaandaa ndizi, tunasubiri mtori. We have prepared everything. We have prepared a goat, we have prepared a banana, and we are about to prepare mtori for you. Mwanamke akizaa nyumba yote inafurahi kwa sababu hiyo mtori hanyi peke yake, na baba atakunywa, na watoto watakula nyama na supu. When na majirani watakutembelea utafikiri ni urafiki, kumbe nyumba inayo baby ina baraka za kila aina. When a woman gives birth, everybody gets happy because the things that the woman is getting will not only benefit her, but they will benefit everybody, including the father and even the neighbors who will come, not only because they love you, but also in order to partake of what is there in the house. You will see somebody coming from far from the village to come and help you. Eti umejifungua na furahi na yeye atakula nyama za kila siku, chai ya maziwa na mtori ya kila siku. Or she feels happy because she is sure that she'll be taking meat every day, milk tea every day, and good food every day. Majirani watakuletea chakula, wengine watakuja watakuletea hivi, nyumba inakuwa imejaa baraka maana kuna mtoto. Neighbors will bring different things and the house is filled with blessings. Lakini wewe mwanamke, but you, if you are a woman, Dr. Frank anaweza kutuambia mwaka wa kwanza na wa pili ambao umeolewa bado hujaruhusiwa kuitwa tasa, maana baada ya miaka miwili ndio wanaanza kujiuliza je kuna shida. Dr. Frank told us that you cannot be called barren. He can tell us because within the first two years of marriage, it is not yet time to call you barren, because after that, people then will start asking themselves what's going on with you. Lakini huyo mwanamke ndani hata kwenye hiyo miaka miwili ameanza kuteseka tayari. But for that woman, within the 2 years, the pain has already started to be felt in her. Sasa Biblia haikosei. And the Bible never makes a mistake. Kama Biblia imemuita tasa, inaonekana kabisa ni tasa, imekuwa confirmed ni tasa, hawezi kuzaa, tena hana uwezo wa kuzaa, ameitwa tasa. Yani baada ya miaka sijue ngapi wameconclude kwamba huyu ni tasa. If the Bible tells us about a barren woman, this means that it is confirmed that the woman is really barren and she's not expecting to give birth, because some years or so many years have passed and then the conclusion has been passed that this woman is really barren. Jina lake halikuandikwa wala halijulikani, halina maana. Hata angekuwa ni mtoto wa waziri, hawamwite tena mtoto wa waziri. Hata angekuwa ni ndiye alikuwa binti mzuri, haitwi tena binti mzuri. Ameitwa kwa shida yake, ameitwa tasa. Even the name of that woman will never be mentioned, even if she is a daughter of a minister, or even if she was a very beautiful girl, she will not be even be called by her name, but by the name of her problem. Wewe uliye tasa. You barren. Wewe usiyezaa. You have not born. Hasa watu wanamcheka, wengine wanajaribu kumshauri. Nenda hapa, ameenda imeshindikana. People will be advising you to go here and there. Ameenda kwa daktari imeshindikana. She has gone to a doctor, it did not work out. Anaanza kujiuliza je, mume wangu bado ananipenda ama ni vipi? She starts asking herself if the husband still loves her or not. Unajua baada ya miaka nyingi ya utasa hata mwanaume anaanza kujiuliza, kweli nitakaa bila mtoto maisha yangu yote? Yani jina langu linafutika. You know, after many years of barrenness, even the husband starts asking himself about the future of the family, because his name will be extinguished. Anaanza kujiuliza labda nizae nje au nimwache huyu mwanamke. Yani unaona ni hali ngumu sana. He starts thinking of going outside the marriage to find a child, or just to leave the woman alone. Sasa fikiria kwamba mtu kama huyo, just think about such a person, asiyekuwa na uwezo wa kuzaa,
who has no ability to give birth. And she has been given a name of her problem. Anakimbilia kwa Mungu. And she goes, she runs to God. Machozi, yani, ukiona mtu ambaye analala analia hapa, ni peusi sana kwa sababu ya kulia usiku na mchana. If somebody cries a lot, we find that this place is dark because of the cries of days and nights. Machozi ndio chakula cha asubuhi, cha mchana na jioni. The tears become her food in the morning and in the evening. Hafu, labda ingekuwa ni unakuja kwangu mimi, unaniambia hiyo shida na kuambia kwamba. If you were coming to me with that problem, I would tell you, imba, that sing. Imba. I would tell you to sing. Unajua unaweza sengine unaweza kuimba tu, yani kwa uzuni unaweza kuimba unasema Mungu wangu nione tena. Lakini usiimbe hivyo. Imba upaze sauti watu wote wajue kwamba unaimba na unafurahi. Don't sing with sorrows and with a very small voice. Sing to the top of your voice so that everybody may hear you. Wewe uliye tasa, imba. You who are barren, sing. Wewe ambaye hauna uwezo wa kuzaa, hebu imba. You, na ushabikie kabisa, ufurahi watu wote wajue. You who have not the ability to give a child, sing to the top of your voice so that everybody may hear you. Mimi ningekuwa huyu mwanamke ningeambia Mungu niimbe nini nyimbo azimbike. Niimbe nini umenima mtoto? Niimbe namna gani Mungu? Nitawezaje kuimba? Mimi nalia. If I were that woman, I would ask God, how should I sing being in such a problem, have no child? Instead of singing, I better cry. Wewe usiyekuwa na utungu. Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliye olewa, asema Bwana. You who have not labored with child, for more are the children of the desolate than the children of the married woman. Sasa mimi ningekuwa mwanamke ningemwambia Mungu, kwani usinipe mtoto asiniimbe? If I were that woman, I would ask God, why do you ask me to sing instead of giving me a child? Nipe mtoto ndaimba, yani kijiji kizima watajua kwamba mama fulani ame. If you give me a child, I will sing and the whole village will know that really such mama is singing. Sasa mimi niimbe namna gani na mimi siwezi kuitwa hata mama? How can I sing when I cannot even be called mama somebody? Kwanza nimeachwa. Utasa unao. First of all, I'm desolate. I've been left. Utasa unaoendelea unafanywa mtu kuacha, kuachwa. When barrenness goes on, somebody will be left. Asa, jibu ambalo Mungu anampa kwa hayo maswali, anamwambia kwamba tena upanue mahali. And the answer that God gives to her is to extend, to enlarge her place. Sasa sina mtoto, yani nina room moja inanitosha, nipanue hujanipa. Nipe mtoto nitaimba. Nipe mtoto nitapanua mahali. Sasa sina mtoto, nipanue ya nini? You are telling me to enlarge my place and I have no child. I'm in my single room. And it's just enough for me. But if you give me a child, I can sing and I can extend my place. But how can I extend my place when I have no child at all? Mungu yeye haangalii hayo malalamiko, anaendelea tu kusema. God is looking at all the complaints and he keeps on saying, panua mahali ya hema yako. Enlarge the place of your tent. Wayatandaze mapazia ya maskani yako. And let them stretch out the curtains of your dwellings. Tena hiyo ninayokuambia, angalisho sana, usiwazuie watu kuifanya, usikataze. And he says, do not withhold people from doing what I'm telling you. Ongeza urefu wa kamba zako. Expand the length of your stakes, your cords. Vikaze vigingi vya hema yako. And strengthen your stakes. Kwa maana utaenea. For you shall expand. Upande wa kuume, to the right, na upande wa kushoto, to the left, na wazao wako, and your descendants, watamiliki mataifa, will inherit the nations, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa, and make the desolate cities, kukaliwa, inhabited, na watu, by people. Hebu angalie contradiction. Look at this contradiction. Huyu Mungu ananitafuta kwa nini kweli? What is God looking in me? Unaweza kuniambia mimi ni imbe?
How God can tell me to sing? Unaweza kuniambia nipaze sauti? How can you tell me to raise my voice? Wakati haujanijibu unaniambia panua hema, mahali ya hema. You have not even answered me yet and you tell me to enlarge the place of my tent. Na kwa nini uniambia habari ya wajukuu wakati hujanipa mtoto? How can you tell me about my grandchildren before even have given me one child? Kwa sababu anavyosema uzao wako, when he speaks about your descendants, anaangalia tayari watoto wako na watoto wa watoto wako. He says your children and your children's children. Kwani usinipe tu habari ninayohitaji mimi kusikia kwamba utabeba mimba na utazaa? Why can't you tell me what I need for this moment that I should get pregnant and get a child? Unaanza kuniambia habari za wajukuu. And you are telling him about the grandchildren. Ni ajabu. This is wonderful. Ilinifanya nirudi nyuma. This makes me to go back. Niangalie hii historia vizuri. And look at this story in deep. Niangalie kwa uhalisi, kwa historia na kwa kiroho. Niangalie kwamba hii ni nini. And I went through history and search spiritually just to understand what it is. Na Roho Mtakatifu akaniambia, and the Holy Spirit told me, musiwe mnaogopa sana mateso. Don't fear problems. Mateso yataambatana tu na utukufu wa Mungu siku zote. Because problems are always in connection with God's glory, always. Kwa sababu hata huyu aliyeandika, aliandika kwa namna ya ajabu. Because even the one who wrote this wrote in a very wonderful way. Maana aliandika, ukirudi nyuma ukiona Isaya 53, utaona alivyoandika mateso ya Yesu ya kutisha, ya kutisha, ya kutisha. And even if you go back in Isaiah 53, you will see the sufferings of Jesus, which were very, very scary. Lakini anafika kwenye 54, anaanza kwamba imba wewe uliyetasa. And when he comes to 54, he says, sing, you barren. Na mimi naweza kutuambia kwamba na wewe imba wewe uliyeshindwa. I can tell you that sing, you who are defeated. Furahi wewe ambao huna uwezo wa kuzaa. Be happy you who have not the ability to bear children. Na wewe mtumishi ambaye kanisa lako unashindwa, linashindwa kuzaa, linashindwa kuenea, anza kuimba Mungu. Even you servant of God whose church is not growing enough, start singing before God. Na wewe ambaye una kanisa dogo sana, anza kufikiria mawazo ya kupanua hata kama hauna washirika 10. Even you who have no money, start thinking of expanding, enlarging your tent, even if you don't have even a single cent. Kama Bwana anasema nitaimba, imba. If God tells you to sing, just sing. Kama anasema panua hata una watu 10, anza kuwaza mawazo ya kupanua. Even if you have just 10 people and God is telling you to enlarge your tent, your place. Unajua ukikaa kwenye shida kwa muda mrefu, you know when you remain with a problem for a long time, shida sio tena hiyo shida. The problem is not the only problem. Shida ni yale mawazo yako yanafikiri shida. The problem becomes your ideas that think in terms of problems. Shida itakuwepo kila siku. The problem will be there always. Lakini usifanye shida kuwa mimba yako. But don't make your problem your pregnancy. Usifanye shida kuwa chanzo cha mawazo yako. Don't make it the source of your thoughts. Usifanye shida kuwa na mwelekezo wa kazi utakazozifanya. Don't allow your problem to dictate what you are about to do. Shida itakuwepo. The problem will be there. Na mtu atakwambia shida haitakuwepo, anakudanganya tu. And anyone who will tell you that there will be no problem, lakini muda umefika. But the time has come. Na ndio maana maandiko haya yalikuja kwa kumkomboa mtu na mawazo yake. And that's why the scripture has come to deliver us from our own thoughts. Lazima ufike mahali pa kuitoa hiyo shida ndani ya moyo, kule ambapo shetani ameitia ndani ya mawazo, ndani ya tumbo lako, unaitoa, unaitia shida, unaitia pembeni. And this is the time to take your problem out of your belly, out of your life, out of your mind and put it aside. Maana shida zitakuwepo tu. Because problem will be there always. Marekani kuna shida, Canada kuna shida, Afrika kuna shida, ndani ya kila nyumba kuna shida. In America there are problems, in Canada there are problems, in Africa we have problems, and in every home there is a problem. Lakini shida mbaya zaidi ya shida zote ni kuolewa na shida ndani ya mawazo yako, unaikumbatia ndani ya moyo wako, unaikumbatia ndani ya tumbo lako, unaikumbatia, imekushika, imekubana, yani ina maana kwamba imekuvaa. But the greatest problem is to have that problem marry you, and you
you become clothed with the problem, it becomes part of your life. Ndio maana sasa Mungu anaanza kwa kumkomboa na hayo mawazo. That's why God starts by delivering her from her own thoughts. Imba wewe uliyetasa, ina maana huku kumejaa machozi. Sasa unaanza kumwambia badala ya kuimba, badala ya kulia, imba. Imba. Sing, O barren, because this head is filled with problem, with thought, and you are filled with tears, but you start singing. Yani ni kwamba zarau hiyo shida. It means you just despise the problem. Imba wewe. Sing you. Ukianza tu kuimba, if you start singing, utaanza pata mtazamo mwingine. You start getting a new perspective. Utakuwa kama hutasahau kabisa, lakini utakuwa kama unaanza kusukuma hiyo shida pembeni. You might not forget it all, but you will start pushing the problem aside. Utaanza kuimba. You will start singing. Shida, the problem, inaanza sema mbona huyu anaimba? The problem will start telling you, why are you singing? Na shetani anasema mbona huyu anaimba? And the devil will tell you, why this one is singing? Mbona nimemletea shida ili alie na alie na alie kwa mtuma wa shida, sasa imekuja anaanza kuimba. Because I'm bringing this problem to make him a slave of his problem, but he's singing now. Na sio tu kuimba, na kucheza na kupaza sauti. And you start even dancing and shouting aloud. Ukishaanza tu, as you start, nainua mikono yangu nikusifu Yesu. Jesus. Unajua? You know? Kuna mtu aliyeteseka. There are people who have really suffered. Kuna mtu aliyeteseka. There is somebody who has really suffered. Kama unataka kuyaona mateso, if you have never seen, uanze kuyaona mateso ya Yesu msalabani. You can look at the sufferings of Jesus on the cross. Ukifunuliwa ukayaona yale mateso ya Yesu msalabani, lako utaliona bure. If you can get a revelation of how Jesus suffered on the cross, you can see your problem as nothing. Na kweli utaanza kumsifu. And you can start praising him. Ndio maana Isaya alianza na 53 akieleza shida za Yesu. Ili na wewe ukiangalia sasa, Yesu aliteseka hivi. Kwanza mimi bado hamna kitu. That's why Isaiah started by writing Isaiah 53 to show you the suffering of Christ, so that you can compare it with your own suffering and just despise yours. Ona mateso ya Yesu. See the sufferings of Christ. Na ujue kabisa, sio kwa kuyaona tu ili uyaone, ukijua kama ndani ya mateso ya Yesu kuna utukufu wangu. Don't only look at the sufferings of Jesus Christ, but understand that through his suffering there is my glory. Maana mateso ya Yesu ndio utukufu wa kanisa. Because the sufferings of Christ are the glory to the church. Na kama mateso ya Yesu ndio utukufu wa kanisa, and if the suffering of Christ are the glory of the church. Mimi ambaye nafikiri kazi imenishinda na nafikiri kwamba sina uwezo wa kuzaa, basi nitajua kwamba hamna haja ya kuumia, nitaimba tu. I who is thinking that the work is too hard for me and I have no ability to bear children, I will despise my problem and I will start singing. Ambia mwenzako, mateso ya kanisa ni utukufu wa kanisa. Mateso ya Yesu ni utukufu wa kanisa. The sufferings of Christ is the glory to the church. Basi nikiwaza tu hayo, kweli nitaimba. If I start thinking like that, then I will burst tena in singing. Tena nitapaza sauti. And I will raise my voice. Tena nitasahau aibu yangu. And I will forget my shame. Nitasahau kama kazi imenishinda, nitasahau kwamba sina uwezo wa kuzaa, nitasahau kwamba nimeshindwa. I will forget my failures, I forget the fact that I'm barren, I forget every problem. Na nikishaanza kusahau, ndio Mungu anaweza kupenyeza kwamba angalia, paza sauti, anza kupanua mahali pa hema yako, maana unaenda kuenea kushoto na kulia, uzao wako. Hivyo vitu vyote kama hauja rarua yale mawazo ya utasa, yale mawazo ya kusema kwamba nimefeli, kama haujayararua, hata Yesu akikupa ahadi 17 kama tulivyopewa hapa haitaingia. Even if God gives you 17 promises as we saw here, before you have torn off your problems and your thinking, it will not come to pass. So when you start changing your thinking, you start then seeing God breaking through into your life and lead you into singing and into shouting and into extending or enlarging your place. Maono nikaona ni kama yule shetani nilivyosema hivyo, nikaona kama ametupwa huko. I saw a vision and I saw the devil being thrown behind and thrown down.
Nikasikia sauti nasema moyoni mwangu ya Roho Mtakatifu. And I heard a voice within me from the Holy Spirit. Umeshinda. You have won. Umeshinda. You have won. Ndio maana naweza kuyanena haya maneno kwa uhakika. Lia, wewe ambao umeitwa tasa. Wewe ambao umeitwa kwamba huwezi. Wewe ambao unadharauliwa na wengine kwamba na huyu naye amejileta kwa kitu ambacho hakiwezi. Imba, anza. Tangia dakika hii anza kuimba. That's why I'm speaking boldly these words that sing. You have been defeated. You have been thought that you can do nothing. You start singing now. Wewe ambao unakuja kwenye vikao vya watumishi, hujui utakaribishwa kiti cha ngapi maana viti vinahesabiwa kulingana na namba ya washirika. Sasa wewe ni nani hata wewe ni? Wewe ni mtumishi gani wewe hapo? You who come to the meetings of the other leaders and you don't know even which chair you'll be given because the chairs are counted according to those the number of the people who are well known, but you are not so much well known by the leaders. Salimia na heshima. Wewe ni kama hukuja, uje, usije, haibadilishi mpango wowote. Maana utumishi wako haujulikani, kanisa lako halijulikani, anza kuimba. Even if you have no recognition at all in the church and from your leaders, I'm telling you, start singing. Na wewe mwanamke unaoenda kijiji cha mume wako, wanakudharau maana hukuwazalia watoto, anza kuimba. Even you woman who goes back to your husband's village and everybody despises you because you have no child, start singing. Anza kuimba. Start singing. Na wewe unaenda kwa wakwe zako, unajua hata kwa wakwe upande wa mke wako, unaweza enda huko unakutana yule mama amezaa binti saba. Mume wa binti wa kwanza amefanyikiwa, mume wa binti wa pili amefanyikiwa, mume wa binti wa tatu amefanyikiwa, alafu na wewe unajileta kama mtumishi wa Mungu, koti limeshachanika, unakuja eti mkwe. Hauhesabiwi kama mkwe. Anza kuimba. You may be a son-in-law of a family of seven daughters and all the other six have been successful in their homes and their marriages, but you as a servant of God, even your coat is torn up, so when you go there everybody despises you. You can even start singing. Kama kuna sherehe wanaanza wanamketisha mkwe wa kwanza hapa, wanakitisha mkwe wa pili, mkwe wa tatu, alafu na wewe unakuja tu wanasema hey, karibu, lakini wataanza kupresent kwamba hey, huyu ni mume wa binti yangu fulani na huyu ni mume wa binti yangu fulani, wewe uko utufungulie kwa maombi, lakini when you go for when there is a party, those ones who have succeeded so much will be the ones who will be introduced to great people in your in-laws family. And you, because you are just a servant of God and you have nothing, they will just ask you to pray to open up with a word of prayer. But there is nothing else of recognition or respect. You can still start singing. Huyu naye ni mkwe wangu, ni binti yangu Mary. This is my son-in-law, the husband of my daughter Mary. Mume wake eti nasikia hayo mambo ya walokole hayo, ameolewa eti na mchungaji sijui nini. I hear that my daughter has been married to this pastor, you know, these people of the who are born again, you know, they are things are funny. Katika jina la Yesu ninakwambia, katika roho wa Mungu, anza kuimba. I'm telling you in Jesus name and through the power of the Holy Spirit, you can start singing. Mnaenda kwenye vikao, hupewe neno huko kwenye familia ya mke wako kwa sababu wengine wamefanyika. Anza kuimba. You go for a meeting and you are not given a chance to speak even a single word, you can start singing. Siku zinakuja. The days are coming. Hiyo familia ya mke wako. The family of your wife. Siku zinakuja. The days are coming. Kwenye familia yenu wenyewe. Your own family. Siku zinakuja. The days are coming. Kwenye vikao vya wachungaji. In the pastor's meeting. Hakuna uamuzi wote utachukuliwa bila wewe kusema neno. There will be no decision which will be taken if you have not contributed something. Na sio kwamba umejitia kimbelembele, utakaa tu watasema hebu na fulani atupe maoni yake. Hallelujah. Because they will seek to hear from you. Na hebu unasemaje? And what I'm saying, maana kabla uamuzi haujachukuliwa lazima neno yako isikike pia. Before any decision is taken, they will first of all listen to your advice. Hiyo ndio tunaita mguso. And that's what we call a touch. Imba. Sing. Cheza. Dance. Anza kuwa na mawazo ya kupanua. Start building up ideas in life. Maana hayo ndio mawazo ya Mungu juu yako.
Hayo ndio mawazo ya Mungu juu yako. Those are God's thought for you. Kataa mawazo manyonge. Refuse weak ideas. Kihistoria. Historically. Hii ni Jerusalem. This is Jerusalem. Hii ni Israel. This is Israel. Walikuwa katika hali ngumu. They were in a very hard situation. Kwanza walitoka huko Misri zamani, wakamiliki nchi ambayo haikuwa ya kwao. They had come from Egypt long years ago, and they had possessed a land which was not theirs. Wakafanyikiwa. They had succeeded. Kama kawaida ya mwanadamu walivyofanyikiwa wakamsahau Mungu. As it is for every human being, when a man succeeded, they tend to forget God. Wakamsahau Mungu. They ate and got full and forgot the Lord. Aliyewapigania, aliyewavusha na bahari. The God who fought for them and who took them through the sea. Wakati wanamiliki walivyopiga na Joshua jua inasimama vitu, Wafilistia wanakufa. Hayo yote wakawa kama kusahau sasa. They had forgotten all the miracles that God had done to them through Moses, through Joshua, and through other men of God. Biblia ilikuambia, ilikupa ushauri utakavyokula na kushiba usimsahau Mungu wako. And the Bible is giving you an advice that when you eat and you get full, never forget the Lord. Wakamuumiza Mungu. Because you will wakaanza kuabudu miungu. And they start to worship other gods. Mungu akasema hapo umezidi. And God said, this is too much. Unajua kuna vitu unaweza kufanya Mungu anavumilia. Kuna vitu ambavyo ukivifanya Mungu anakuacha. There are things that you can do and God may bear with you, but there are other things that you will do and he will forsake you. Walivyoachwa. When they were forsaken. Waadui wakawa na nguvu juu yao. And their enemies became more powerful than them. Ndio maana wakapeleka utumwani. That's why they were taken into captivity. Wakaenda huko Babeli. They were taken into Babel. Mji ukabomolewa. And the city was destroyed. Kuta za Jericho zikabomolewa. The walls of Jericho were destroyed. Maana paliingia vita. And they went into war. Yani watu wakafa. And many people died. Familia zote zilikuwa katika kulia. And all the families were led into tears. Wengine walikufa. And many of them died. Wengine wakapelekwa utumwani. And many others were taken into captivity. Wengine wakabaki utumwani katika huko, lakini katika hali ya mateso ya kutisha. And many remained into captivities, into very very deep problems. Kaa huko Mungu akawaima uso wake kwa muda. And God hid his face from them for a moment. Alafu huruma ya Mungu. And later on, God's mercies. Kwa wakati wa Bwana. At God's timing. Ndipo walirudishwa. Then they were taken back. Hiyo ndio picha ya huyu mwanamke. That's the picture of this woman. Alirudi mahali palipobomolewa. She was taken back to a place nyumba which was desolate. The houses were destroyed. Watu wamekufa. People had died. Ukiendelea kusoma utaona amelinganishwa na mwanamke ambaye ni mjane. If you keep on reading, you'll see that there is a comparison with a widow. Hebu fikiria mtu ambaye ni tasa, nimekuambia mateso yake lakini huwezi kuyalinganisha na mjane. Hiyo ni mbaya zaidi. I've told you the problems with a barren woman, but you cannot compare those problems with a widow. Because yani, it's worse. Ilikuwa ni yale maisha magumu ya mjane, ya mwanamke ambaye ni mjane, ni na wengine ni tasa, mwingine amefiwa na watoto, nyumba zimebomolewa, kuta imeharibika, mji umebomolewa. Sasa mnarudisha mabanki zote hamna tena. Yani mnaambiwa kwamba haya imbeni sasa. Those people who are told to sing are the people whose houses have been destroyed, some of their children have died, and even their husband or wives have died. There is no bank, there is nothing going on, and those people were the ones who were told to sing. Na hata kama taifa, na wenyewe walikuwa wamepigwa, walibaki wachache sana. And even as a nation, they were beaten up, and very few of them had remained. Utasoma katika Ezra 2:64. You read from Ezra 2:64. Fikiria taifa nzima liwe kama kwenye watu wa 42,000. Think of a nation with 42,000 people. Fikiria watu 42,000. Taifa, hiyo ni taifa. Think of a nation of 42,000 people. Ebu taifa la Tanzania lina watu ngapi? How many people do we have in Tanzania? Milioni 47. Around 47 million. Hasa ebu angalie inchi nzima iwe na watu
42,000. Just think of a nation with just 42,000 people. Utaimba kweli? How will you sing in such a situation? Utacheza kweli? Will you be able to dance? Utapanua tena mipaka? Will you be able to enlarge your territory? Lakini Mungu ni mkweli. But because God is true, watu walikuwa ni mamilioni wafike kwenye maelfu. People who are millions, they now came to into thousands. Ina ni mfano ya mtu ambaye alikuwa ni mchungaji na washirika wengi wote wakamkimbia, wakabaki kama 15% ya washirika. It's a type of a pastor who had so many people in the church and everybody ran away from him and almost 15% remained in the church. Kwa sababu hii ni kama 15% ya gisi walivyokuwa mamilioni huko mbele. Because this number is just about 15% of the total population before all that had happened. Sisi wote ni wachungaji hapa, si ndio? We are all pastors. Is it? Mshirika tu moyo wake kimbia hausinzii. When one church member runs away from you, you will not get sleep at night. Sasa fikiria wabaki 15% kama utakwenda. Just imagine if more than 85% of them have gone and you are remaining just with 15%. Yaani kama walikuwa 150 wamebaki 15. Alafu Mungu anakuambia imba, furahi, cheza. You had 150 people and now you are remaining with just 15 people and God comes to you and tells you to sing and to dance and to shout aloud. Na kupanua mahali. And to enlarge your place. Lakini Mungu ametuambia tusimdharau, tusimdharau. But the Lord has told us not to despise him. Tuwe na imani. To have faith. Tena kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu, penda changamoto sana. And if you want to be a true servant of God, enjoy your challenges. Kwa sababu kumtumikia Mungu ni nini? Because what is to serve God? Kumtumikia Mungu ni nini? What is it to serve God? Kumtumikia Mungu. To serve God. Ni kuona changamoto. It is to see a challenge. Unachanga ile moto vizuri vizuri. And you receive that challenge properly. Unaichanganya. And you face it properly. Inageuka ushuhuda kesho. And it becomes a testimony the next day. Kumtumikia Mungu. That's what serving God is all about. Kumtumikia Mungu ni kufika mahali pa ukiwa pana. Mahali pa jangwa, kesho watu wanakuja wanasema, wow, wamefanyeja wa watu, imekuwa kuwaje. Iyo ndio kumtumikia Mungu ninayoiona. Serving God means turning a desolate place into a place to be inhabited. And when people come the next day, they say, wow, this is what really God has done. And this is what serving God is all about. Kumtumikia Mungu, serving the Lord, ni kuwafanya wale wanao kunyanyasa, wale ambao wamejaa roho ya Sauli wanakuumiza, wanakuongelea vibaya, kuwabadilisha na kuwabadilisha wanageuka kina Paulo. It is to make Hallelujah. Those with Saul's spirit to be changed into Paul's. Tena ule mshirika anayefanya usisinzia na kuongelea vibaya, anaongea kanisa vibaya. Pale ndio utajua mimi ni mtumishi wa Mungu wala sio. And if you are meeting those people who are really giving you a serious challenges, those are the ones who will really confirm that you are a servant of God or not. Ni wangapi wanaelewa ninachokisema? Who understand what I'm saying now? Tutamtumikia Mungu ndani ya mji huu. We will serve the Lord in this city. Tutamtumikia Mungu ndani ya mji huu. We will serve the Lord in this city. Tutapindua mazingira ndani ya mji huu. We will change the environment in this city. Na tutaenea. And we will expand. Kushoto na kulia. To the right and to the left. Usijali anaokuzingira. No matter what is happening around you. Usijali utasa wa aina yoyote. Don't care any kind of barrenness. Usijali mateso ya mwanamke anayelinganishwa na mjane. Don't care about the sufferings of the woman, the barren woman. Wewe usijali kwamba umeachwa. Don't care about being desolate. Lakini imba. But sing. Furahi. Rejoice. Maana, because unaenda kuenea. You are going to expand. Tena usizuilie wazo hilo, usilizuie, liwaze sana. Even you don't need to hold it up because you have to think about it. Wala usijiulize itakuwa kwaje. And don't ask yourself how this will happen. Mary alivouliza mimi ni bikira itakuwa kwaje mimi nizae. Just as Mary asked herself, how shall this happen because I'm just a virgin. Akasema sio kwa habari ya wanaume, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. And he was answered that this is not the issue of men, but it's by the power of the Holy Spirit. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. By the power of the Holy Spirit. Zamani huko Mungu alivyokuwa ananipatia ahadi nyingi za utumishi,
Nikawa nasema Mungu, kweli umekosa mtu, yani itawezekanaje? Many years ago, as the Lord was giving me so many promises about serving him, I was asking him, Lord, don't you have any other people? How shall this come to pass? Lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu. But by the power of the Holy Spirit. Imewezekana. It has been done. Na itazidi kuwezekana. And it will be possible even more. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Mungu yanawezekana. The things that are impossible to men are possible with God. Mshangilie Bwana Yesu. Let us shout to the Lord. Kama unataka kumtumikia Mungu. If we want to serve God. Wewe kama mtoto mdogo tu. You have to be like a little child. Umwangie Yesu kweli lakini hebu ni namna gani una tell Jesus, how is it happening? And he will tell you to lead this and read this and read that. Unasikia raha namna gani changamoto inageuka ushuhuda? Unasikiaje moyoni? How joyful it is it when a challenge becomes a testimony? And everybody left, and because the service was over. Mimi ombi langu lilikuwa moja tu. My prayer was only one. Mungu unajua utakavyonitoa hapa. I know God, how you are going to remove me out of this. Nitendee muujiza. Just do a miracle. Nipate hata mtu akunipa glasi ya maziwa. So that I can get somebody to give me even a glass of milk. Bwana wangu na Mungu wangu. I'm praying to you, my friend. Inchi imeharibika. Because everything was different. Benki ziko tupu. The banks were empty. Fanya biashara ndio wanaanza jiuliza tufanye nini. Alafu ghafla mnaenda kwenye nchi ya ukiwa kama hawa watu hawa hapa. And then from nowhere you just go to a desolate land like these people. Mwanze maisha. And then you start afresh. Unawapatia watoto chai wanasema mbona chai haikuivya kumbe haina sukari. And then you give the children tea and they say how come it's not well cooked because it had no sugar. Alafu naambiwa imba. And then you are told sing. Imba. Sing. Cheza. Plans. Fanya mipango. Start making plans. Hiyo 2000 ilikuwa difficulties or anything because I've felt your love in my heart. Nikupe nini Mungu? What can I give you God? Nikuoneshe upendo wangu. So that I can show you my love. Sina cha kukupa Mungu. There is nothing that I can give you Lord. Machozi yangu yakageuka. And my tears turned. Nikaanza kulia kwa kumwambia Mungu nifanye nini nikuoneshe nakupenda Mungu. I started crying and telling God that what can I do to show you that I really love you. Baadaye nikaangalia. And later I looked around. Kuna kitu nilikuwa nakipenda. And I said there is something I really love. Nilikuwa napenda gold. I really love gold. Nilikuwa napenda gold. I used to love gold. Kama kuna mwanamke alikuwa anapenda gold, mimi nilikuwa number 1. If there was a woman who used to love gold, I was number 1. Na kule Kongo tulikotoka wanapenda gold. And in Congo where we had come from, they really love gold also. Wewe kama unataka kuwa mwanamke wa kuheshimia unavaa gold. If you want to be a respected woman, you have to have gold on your neck, on your wrist, everywhere. Is that not hawavai, hawavai nani hii ring moja, wanavaa mbili au tatu. They don't wear one ring, they wear two or even three sometimes. Na hii mikufi hapa hawavai moja, anaweza kavaa 10. And the wrist chains, they can even wear 10. Na hapo shingoni anavaa gold kubwa. And they have big gold necklaces. Ndio wanatembea wanasema huyu ni mwanamke wa fulani. And then they will look at you and they say this is somebody's woman. Nikasema Mungu nilikuwa napenda gold. And I said God, you know I really used to love gold. Lakini kwa ajili ya upendo nimesikia ndani mwangu. But because of the love that I've felt in me. Nataka kuonesha kama nakupenda. I want to show you that I love you. Nakupa gold zangu zote. I'm going to give you all my gold. Niko naongea tu chumbani. I was just talking in my room. Na zikupatia. And then I'm going to give you this gold. Sijui ndazipatia maskini, sijui ndazipatia nani. I don't know if I'm supposed to give the poor or who. You're going to just show me who to give. Nilikuwa naenda kanisani ibada ya mchana kila siku. I used to attend the afternoon service every day. Ilikuwa kama lunch hour fellowship. It was like a lunch hour fellowship. Nikaenda nikasema Mungu nielekeze. Nikikutana tu na mwanamke maskini ukiniambia mpe huyu nampa yote. And I just told God just mtumishi wa Mungu uniambia nipe mpe huyu nampa yote. And I just said God just instruct me. If I meet a woman who is poor I'll give as long as you instruct me. Whoever you tell me I'll give it to them. Kaka kanisani niko naangalia watu wanyonge wanyonge sasa huyu atapata bahati labda ni ule. I was seated in the church and I was looking those weak people and I was like hey, this people if only they knew today they are going to be blessed. Imekaa mhubiri akasimama. And then the preacher stood up. Walikuwa wanafanya fundraising ya kujenga kanisa. They were making and they were doing a fundraising to build a church. Wakasema. And then they said, wewe unataka kumtolea Mungu
Mungu. You that wants to give to the Lord. Unachagua franki 100. You can give 100 francs. Ambao ni kama tuseme 1000 sijui. It's like only 1000 maybe. Unafikiri Mungu ni maskini? Do you think that God is a poor? Unaenda kutafuta zile noti ndogo ndogo. You are going to give those small notes. Ama unasema? Or you say? Leo sina sadaka. Today I don't have anything sina to give. Sina 1000 leo. I don't have even 1000 lakini to give. Una sadaka nyingi sana. But you still have a lot to give. Ujue Biblia imesema. Because the Bible says. Feza na dhahabu ni mali ya Bwana. That silver and gold belongs tole to the Lord. Mungu dhahabu, tole give Mungu God silver. The gold you have. Hey. And I said, hey. Kumbe. Say, huh, so. Mpe Mungu kitu nacho kipenda cha thamani. Give God something that you love and it has value. Anaone kama hata kufungulia madirisha ya mbinguni. And you see if he's not going to open up the windows of heaven. Kasema, hey. And I said, hey. Ikawa kama sijawahi kusikia hayo mahubiri, nikawa kama. And to me it was like I've never heard about what they were talking about. Madirisha mbone na yahitaji. And really I need those windows to be opened.